tumefika hapa hapa shule ya msingi Pongwe ambayo iko katika jiji la Tanga pamoja na wadau wetu wanaotoka taasisi inaitwa Lady Fatemah Trust ambao kwa kweli tunawashukuru sana. Wamekuja kutuunga mkono kuja kufanya maboresho au ukarabati wa shule yetu ya msingi Pongwe. Kama mnavyofahamu shule hii ni ya muda mrefu, imejengwa zaidi ya miaka 50 iliyopita na madarasa kwa kweli yalikuwa hali mbaya, tutamsikia mwalimu mkuu ataeleza, lakini tunaye diwani kwa niaba ya wakazi wa jiji la Tanga, lakini pia nikitumia nafasi yangu ya waziri wa nchi ofisi ya rais TAMISEMI, kwa kweli nataka kuwashukuru sana Lady Fatemah Trust kwa jinsi wanavyounga mkono jitihada za serikali za kuboresha miundombinu ya elimu. Mwaka huu pia uliopita nilikuwa na Lady Fatemah Trust walikarabati shule yetu ya msingi Kaole Bagamoyo. Shule ilikuwa madarasa yamechakaa, lakini sasa hivi yana hali nzuri. Kwa niaba yangu mwenyewe lakini pia kwa niaba ya serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, tunawashukuru sana Lady Fatemah Trust kwa mnivyotuunga mkono, madarasa yanavutia. Tunaamini kwamba watoto wetu wa Pongwe ambao wanakuja katika shule hii sasa wataona raha kuja shuleni. Lakini kubwa shule hii na watoto wenye mahitaji maalum ikiwemo watoto wenye ulemavu zaidi ya 100. Kwa hiyo pia tunakushukuru sana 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 kwa jinsi mlivyotusaidia kwamba hata watoto wenye ulemavu sasa wataweza kujisikia raha na raha ya kuja shuleni. Kwa sana on behalf of Lady Fatemah Trust niko hapa kwa kuja kupata nafasi ya kuweza kuhudumia hawa watoto, na nashukuru sana pia wote, mheshimiwa wewe, mheshimiwa Ummy pamoja na mwalimu mkubwa na Abdalla kutupa nafasi na kwa Mwenyezi Mungu kuweza kuwahudumia. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutajitahidi kila uwezo wetu kuendelea kuwahudumia kuhusu through Lady Fatemah Trust na donors wengine vile vile kama nilivyoanza mimi zamani. Tutaendelea na sio shule hii tu, kama walivyosema kuna shule zingine vile vile kiasi uwezo wetu tutajaribu. Asante. Tunashukuru sana taasisi ya Lady Fatemah Trust kwa kutuwezesha kufanya ukarabati mkubwa katika shule yetu ya msingi Pongwe. Shule ya msingi Pongwe ni shule kongwe ambayo ilikuwa majengo yamechakaa, lakini tunashukuru chini ya uongozi wa mbunge wetu ametuwezesha kutunganisha na Lady Fatemah Trust, na leo hii tunaiona shule yetu inang'ara na watoto kwa namna moja ama nyingine watafurahia mazingira mazuri ya kusoma, na tunaamini kwamba Lady Fatemah ametuahidi kwamba atakuwepo na sisi kwa muda miaka miwili hapa. Kuna mambo makubwa zaidi yatafanyika. Kwa tunawashukuru sana na tunawaomba muendelee kuwa na sisi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Mzee Mohamed Raza, Mr. Asif na Injinia Abasi, basi muendelee kutupambania kwa wadau ili tuweze kunufaika na taasisi hii. Shukrani sana. Asante. Mimi ni mshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu kwanza ndio kushukuriwa. Lakini vile vile tuwashukuru Lady Fatemah kwa kazi kubwa ambayo amekuja kuifanya katika kata ya Pongwe. Kwa sababu ni kazi ambayo sisi tunajua madarasa jinsi yalivyokuwa, yalikuwa kwenye hali mbaya sana. Yaani hali ambayo alikuwa hairidhishi na ilikuwa hayastahili watoto wetu kusoma kwenye madarasa hayo. Lakini vile vile ni kushukuru mheshimiwa waziri kwa kazi kubwa ambayo umeifanya kuelekeza kwamba shule yetu kule Pongwe iko kwenye hali ambayo sio nzuri. Ehe, sasa haya tu yashukuru kwa sababu tunaona kabisa faida ambayo imepatikana kwenye kata yetu ya Pongwe katika jiji letu la Tanga. Kwa sababu majengo ambayo tunayaona hapa leo yote ni majengo yamekuwa ni mapya yote. Kiasi ambacho tunaamini kwamba watoto wetu watakapokuja hapa shuleni watakuja kuona faida ambayo inawaleta hapa kwa sababu na majengo mazuri ambayo yatawafanya watoto watasoma kwa utulivu. Na tunajua kabisa watoto wetu ambao ni walemavu kwa sababu madarasa yalikuwa ni kidogo na watoto wetu ni walemavu. Sasa kiasi ambacho wanakuwa ni wanafunzi wengi kwenye darasa moja. Ukifika darasani ukiingia tu wewe mwalimu akiingia darasani anakutana lile joto ambalo linatoka mwili. Lakini sasa hivi tunaona kabisa watoto wao watakwenda kukaa kwenye mazingira mazuri, watasoma katika hali nzuri. Sasa tuwashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo imefanyika kwenye kata ya Pongwe. Asante sana. Basi Mohamed, nirudie tena kushukuru. Tunashukuru sana kwa kweli kama alivyosema diwani. Unajua mtoto akisoma mazingira mazuri pia anafurahi, lakini na sisi Mwenyezi Mungu atatupa thawabu. Kwa hiyo ni kushukuru sana wewe Asifu kakaangu, najua nakusumbua sana, lakini kwa sababu
Asibu na kusumbua sana, lakini asante sana. Na kusante sana, engineer basi kazi nzuri. You can see value for money. Quality of work inaonekana. Kwa kweli hii ni nzuri sana. Kama halmashauri ya jiji la Tanga na serikali, tutajitahidi pia kuweka madawati ya vutie. Itabidi nikatafute madawati. Nitamwambia mwalimu una uhaba wa madawati mangapi. Kuweke yani, madarasa ya vutie nikatafute madawati, lakini pia tutapata. Kwa tulata tupa madawati. Sawa, sawa.